Ebwana, hii hapa ni e-news ya Triple V TV. Natumai uko fresh kabisa popote pale ulipo. Weekend no hii hapa kama inaanza, alafu vibe pia linatakikana. Alafu kitu kikubwa sana ni wewe kupata info ambazo zinahusiana na burudani. Sio kama kawaida bwana. This is good for my gang. E-news gang waga nahakikisha kwamba nakupa kitu ambacho kinatakikana ikija ni masuala ya burudani. Behind the MYC ni mimi Mr. WJ kama kawaida. Sio na straight away kabisa. Kitu ambacho nataka nikupe ni kitu ambacho kitakufresha kidogo, kwa sababu hii hapa ni good for the industry. Naweza nikasema hivyo kwa sababu hakuna kitu kizuri pia kuona wasanii ambao wana nafasi tofauti tofauti kwenye game wanakutana alafu wanakuja na kitu kizuri zaidi. Sio na this time round nazungumzia Mejja, Ndovu Kuu, lakini pia vile vile na Exray. Sasa muda usiokuwa mrefu, mimi nadhani kuna kitu ambacho utakiona kati ya watatu hawa, na mimi nadhani kila mmoja ana nafasi yake kwenye game sasa hivi na nafanya poa kabisa. Ukiangalia Mejja ni miongoni mwa wasanii ambao ni wa back in the days kabisa, ni wa kitambo, lakini mpaka right now wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo mimi kumuona anafanya kazi na Ndovu ni cool, lakini pia vile vile na Exray, wale ni vijana ambao pia wanafanya poa. Kwa hiyo wanapokutana studio, mimi naamini kitu kinaweza kikatokea, na kikatokea nzuri zaidi. Sio ninavyozungumza, by the way, right now wameshoot video, kila kitu fresh, sema kama finishing hivi as producers na nini, afu everything inakuwa dope zaidi. Lakini kitu ambacho kinafanya nazungumzia hii hapa ni kwamba ni mfano nzuri kabisa kwa Mejja. Imekuwa ni kama blessing flani hivi. Kama unakumbuka mwaka 2020, kama ndo huu jamaa anarudi hivi na speed yake ambayo tunaona sasa hivi, alihakikisha kwamba anawashika vijana wengi mikono, wanaingia studio, wanapiga kazi, alafu kazi zenyewe zilikuwa zinasonga vizuri. Kwa hiyo mimi sidhani kama inamcost kitu chochote pia kuwashika vijana wadogo ambao ndo wanakuja right now kwenye industry, alafu wanaingia studio, wanafanya kitu kikubwa, alafu inakutoka kali zaidi, watu enjoy, watu wanafurahi, alafu kila kitu kinakaa fresh. Lakini pia big up sana kwa mtu kama Ndovu Kuu, kwa sababu kwa mara ya kwanza tulimcheck bwana kwenye ngoma yake ambayo ili trend kweli kweli, Ndovu Kuu yenyewe. Sio kama unakumbuka vizuri KU na nini, ehe, alitoa lines flani ambazo zilifurahisha, mwisho siku watu wakamkubali, wakakubali vibe lake, na mpaka sasa hivi kila kitu kinaenda vizuri sana. Kijana amepata nafasi kwenye ngoma nyingi sana, na kila track ambayo yeye anapata nafasi kuangusha lines zake, mimi naamini watu wanamkubali, watu wanachangia pakubwa. Hata nilikuwa najaribu kucheck kwenye comment section wakati ambapo walikuwa wameachia tu video, tu clip ambayo inaonyesha wako location wana shoot video, watu wanafurahia sana kumuona pale, na hiyo ni inaitwa ku grow. Sio ni growth flani hivi ambayo ni nzuri sana, inahitaji tu boost, na nadhani hiyo boost Mejja anachangia kabisa vijana hawa kupata boost ya kutosha kabisa, ili watu wazidi kuwapokea namna ambavyo inatakikana. Lakini pia vile vile kwa Exray ame maintain, naweza nikasema kwa upande wake, japokuwa watu walikuwa wanasema kwamba wameisha vijana hao na vitu vya namna hiyo, lakini inaonekana kwamba mambo bado yana flow vizuri, na mpaka sasa hivi bado tunaona kwenye projects kama hizi hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaongeza nguvu zaidi kwenye industry yetu, na vijana wetu wanazidi kuhakikisha kwamba wanaingia studio na wanafanya poa sana. By the way, big up sana kwa Mejja kwa kuhakikisha kwamba anakaa na vijana hawa kwa studio. Najua sio ngoma tu anatoa, lakini mwisho siku nakuta kwamba kuna vitu kibao ambavyo wanazungumza na pale wanashare ideas kalikali, na mwisho siku kila mtu anapata mawaidha, alafu industry ina grow vizuri kabisa. Hii nadhani fai kuwe funzo kwa wasanii wengine ambao pia ni wakubwa na wana nafasi pia ya kuwashikilia hawa vijana. Naamini wakija pamoja, wakitoa kitu au wakiingia studio pamoja, wanaweza kufanya vitu vikubwa sana. Hiyo imekuwa ni Mr. WJ kwenye E News. Shukrani sana kwa kuzidi kufuatilia Triple P TV. Kitu ambacho nakuomba ufanye right now ni kuingia kwenye YouTube channel yetu, upande wako au mkono wako wa kulia kuna kile kitufe chekundu, hakikisha kwamba unakibonyeza, ina maana kwamba utakuwa umesubscribe, na kazi itakuwa inakuwa inabaki kwetu sisi, tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakupa vitu ambavyo vinatakikana. Bye bye.